bado hujaweza kushusha Windows katika kompyuta yako, yani kubadilisha operating system unayotumia, au unataka kushusha Windows zaidi ya moja katika kompyuta moja, jaribu kufikiria siku uko mbele ya kompyuta ambayo imezimika au ina password. Ndani ya ile kompyuta kuna mafaili muhimu unahitaji. Unafanyaje? Yote haya tutayasoma katika video hii. Twende. Somo letu liapo kama tulivyosema, leo tutasoma namna gani kwanza tunashusha Windows, yani utajifunza jinsi ya kufanya Windows installation. Basic of course. Ukitaka kuiva zaidi, jaza fomu kwa chini, mwambie nataka nijifunze maintenance, ufundi, kwa sababu ufundi una sehemu mbili. Una hardware na software. Una vikorokoro na vitu ambavyo hatuwezi kuvishika. Kule watu wamesoma vyote. Hapa sisi tutasoma sehemu tu katika software, pia sio yote. Kitu cha pili tutajifunza, nataka nishushe Windows zaidi ya moja katika kompyuta yangu. Na mwisho tutatoa data katika kompyuta ambayo imefungwa password au imezimika. Inatokea unatafiti, unatakiwa kwenda kuipeleka chuoni, kompyuta itaki kuwaka, imegoma. Washa na wewe staki. Leo nimegaidi, sio kila siku na kutumikia wewe. Unawezaje ukaiambia kompyuta basi yaishe? Usiwake, lakini nipe data zangu tu, nataka niendelee, ninatafiti. Tutasoma leo hii. Mimi nitaanza katika upande wa kushusha Windows. Tutasoma kwanza mfumo wa kushusha Windows zaidi ya moja. Iko hivi, simple. Kuna njia mbili za kushusha Windows zaidi ya moja katika kompyuta yako. Windows nini? Windows ni operating system. Ni nidhamu ambayo inatumika kuendeshea kompyuta. Unataka kuelewa zaidi kuhusu operating system ndo nini? Ingia hapo chini, jaza fomu, mwambie nataka nisome masomo ya IT. Kuna somo hapo linaitwa IT. Ukajifunze masuala yanayohusiana na technology, hususan computer. Imetengezwaje, inazungumzaje, tunaelewana vipi na vitu mbalimbali. Huko utajifunza pia kuna application, kuna driver na software. Tuendelee. Njia ya mwanzo kushusha Windows ni ushushaji wa kawaida. Yaani kama ulivyoshusha Windows ya mwanzo, unashusha Windows ya pili kawaida. Ila sheria yake ni kwamba lazima uanze na Windows ambayo ya zamani kabla ya pili au mpya. Ndio nini? Kwa mfano, nataka nishushe Windows kwenye kompyuta Windows 7 na Windows 10. Itabidi nianze na Windows 7 kisha nimalize kushusha Windows 10. Wakati kompyuta inawaka itaniambia chagua Windows nataka kuwasha. Nataka nishushe Windows 10 na Windows 11, nitaanza kushusha 10 kisha 11. XP na 11, nitaanza kushusha XP kisha 11. Nashushaje? Unashusha kawaida tu. Bila shaka ukipitia njia hiyo utaki kuformat diski, kwa sababu kuformat diski maana yake inafuta vitu vilivyokuwa ndani. Kwa hiyo utaki kuformat. Njia ya pili ambayo ndio sisi tutaitumia advanced zaidi. Ipoje? Nashusha Windows ndani ya kompyuta moja, lakini muda huo nina uwezo wa kuzitumia kwa wakati mmoja. Ndio nini? Njia ya mwanzo tuliyoisoma, tuliokupa maelezo ni kwamba ili uweze kuingia kwenye window nyingine, kwa mfano mimi sasa hivi natumia Windows 10. Nikisema nitoke kwenye Windows 10 niingie kwenye Windows 7, itabidi ni restart computer halafu nichague Windows 11 au 7. Lakini njia ya pili, hapa mimi natumia kompyuta na hapa nina uwezo kuitumia window nyingine. Hii iko advanced zaidi. Na hapa tutatumia program inaitwa VMware. VMware ni program ambayo unapoishusha inakuruhusu kuweka kompyuta nyingine ndani ya kompyuta yako. Ni kompyuta ambayo haipo, yani mashine ndani ya mashine. Kwa maana yake kwa sasa hivi madamu hii program nayo inahesabika hapa nina kompyuta mbili ndani ya kompyuta moja. Kwa nina uwezo kompyuta hii nikatumia Windows 10 nikaja hapa nikashusha Windows nyingine ambayo nahitaji. Ndio tuanze. Kwa utaishusha hii program, utaifungua. Usipate tabu kununua sijui nini, wanakupa trial kawaida. Kwa mimi nitatumia trial, nitaambia continue. Nitaambia finish. Ataifungua program yangu ya VMware. Hapa kuna settings sehemu ya mwanzo amekuwekea, kuna new machine, kuna fungua machine iliyopo na remote server kutumia connection. Sitaanza kwa vile hatuna window yote. Hapa unafungua window ambayo tayari ushaitengeneza. Hapa window mpya. Huku juu kama maelezo kwa program yangu nimepewa muda wa siku 30. Yaani bure natumia. Sitakuja tachagua create new visual machine. Chagua hii. Pap. Itakuja setting, mwambie typical. Hivyo ilivyo. Atakwambia chagua unataka kuitumia, unataka kushusha Windows iko wapi? Yaani hiyo window yako iko wapi? Lazima uwe na window of course, yani lazima uwe na CD ya window. Kwa CD yako ya window iko wapi?
mafaili yako ya Windows anakusudia unataka kuyashusha kwa wapi. Kwa ime hapo kwenye drive, yani kama unatumia CD utatumia CD-ROM na kusudia, au itakuwa kwenye nini, disk image, ikimaanisha ni ISO. Hapa kama utaki kushusha Windows sasa hivi, maana yake baadaye atakushushia. Sisi tunataka tutumie, mimi nitatumia hii. Naweza kutumia hii ili nitumie CD kama tulivyoona. Mimi sina CD au DVD, na hapa nitakuja hapa nitachagua nini? Nitachagua ISO. Mwambie hapa browse, nenda sehemu ambapo kuna ISO ya window ambayo unaikusudia. Kwa mimi nitakuja, nitaenda kwenye sehemu ambapo kuna ISO ya window ambayo ninaitaka, ambayo ni Windows 10. Kwa mimi Windows 10 nimeweka kwenye flash ili iwe rahisi. Windows 10 hapa, Windows 7 nitatumia Windows 7 hapa, nitaambia open. Nikitaka kuinstall sasa hivi nitaambia next, nikitaka kuinstall baadaye nitaambia later. Nikitoka hapa nitaambia next. Kwa select window yangu hapa, ambapo kwa hapa window inatakiwa iwe katika mfumo wa ISO. ISO nini? ISO maana yake ni CD, lakini CD hii ni software. So CD ya kawaida hiyo ambayo unaishika, ambayo ukigusa juu na ambayo usiguse utaharibu. Ingia hapo chini, soma masomo ya ufundi ujue, je, ni kweli nikigusa CD juu na iharibu? Hayo ni mambo ya elimu. Achana CD hiyo. Kuna CD ambayo ipo ndani ya kompyuta, ni software inaitwa ISO. Tunaita CD kwa sababu gani? Kwa sababu inafanana moja kwa moja na CD ya kawaida. CD ya kawaida virusi kushambulia ni kazi mbinde, na CD hii ya kompyuta ya ndani ambayo inaitwa ISO, kirusi kuingia ni kazi mbinde, haiwezekani. Kwa tunatumia pia kuwekea vitu ndani. Tutasoma kuandaa ISO huko mbele. Sasa mimi naipata hapa ISO ya Windows. Unapoenda kwenye mitandao yote sasa hivi zipo hivyo. Watakwambia wanataka kushusha ISO au wanataka kushusha nini. Kwa chagua nataka nishushe ISO, so set. Nitakuja hapa nitaambia next. Take care. Tumefundisha namna gani unashusha Windows bila kuwa na flash wala sijui nini wala nini. Tazama video hapo, jifunze. Hapa nahitaji hiyo window yako, kama itahitaji key utaweka hapa, kama itahitaji key acha, yangu mimi inahitaji key. Nitakuja hapa nitaandika hii ni user ambaye atatumika. Tutaweka password kwa sababu baadaye tutajifunza namna gani tunatoa password, tunatoa data kwenye kompyuta ambayo ina password. Kwa nitaandika labda kwa mfano, 1 2 3, nitarejea tena 1 2 3. Kudhibitisha maana yake unarejea tena password ile ile, isije kama umeandika kimakosa au uliandika ilikuwa huko makini baadaye ukasahau. Hapa anakuuliza unataka kompyuta wakati unawaka ingie automatically, ili utabidi uandike password. Sasa tutaki njia hiyo. Nitaelekea nitaambia next. Anakuuliza swali kuhusiana na haujaweka key. Kwa mwambie yes, mimi sihitaji key, nitafanya kumbele baadaye. Utakuja hapa sehemu ya setting, jina la window yako, mimi nitaandika hiyo Windows 7. Tenda mbele, tambia nini, nitaambia next. Amekuja sehemu ya atumie diski ukubwa kiasi gani. Yaani unaipa Windows 7 ichukue GB ngapi. Kwa amekuwekea hapa ameweka GB 60. Kwa naweza ngatumia GB 60 au nikaipunguza kutokana na nini? Ukubwa wa diski yako. Fungua my computer au Explorer, angalia na ukubwa kiasi gani uliobaki. Hapa inaonekana GB ambayo imebaki ni GB 78. Kwa GB 60 ni nyingi sana. Hata nishushe kwa maana naweza kumwambia bwana niwekee GB 40. 40 ni nyingi sana, weka 30 kwa sababu window yenyewe inafika GB 14 imetosha. Kwa nini niweke hii ya partition nichukue kubwa zaidi? Nimeweka GB 30. Kwa utaweka kuanzia 15 kwenda mbele, usishuke chini zaidi. Kuhakikisha diski yako ina space. Kuna maelezo hapa, uiache kama ilivyokuwa. Mwambie next. Hii ni summary au anakugia bwana ulichokifanya, setting uliyofanya ni hapa. Kwa hiyo angalia iko sawa, iache. Haiko sawa, kama kuna kitu unataka kubadilisha, badilisha. Hapa kuna nini? Hapa kuna kwanza kuna hard disk, ukubwa wake nimechukua GB 30, lakini pia katika upande wa RAM nimechukua GB 1. Hakuna tatizo, inatosha kwa sababu tunajifunzia. Kwenye internet natumia NAT, na kwenye upande wa vitu vingine nitatumia CD, DVD room au sound card ya computer. Naweza kuchange kupitia hapa customize hardware. Nikija hapa na change kinachokihitaji. RAM ambayo ni GB hapa, hii ni RAM. Mimi GB zangu hapa zipo 4 au 6, kwa unaweza kuongeza zikawa 2 au 3 kama unavyohitaji. Hii ni processor. Processor nimechukua 1, maana yake hii ni core. Kwa zako zipo ngapi? Kwa 3, kwa 4, kwa ngapi? Kwa mimi kama unakuwa 3 unaweza kaacha 1. Mimi hapa nakuwa 3, kwa maana nimechukua 1 nimeiacha. Inatosha kwa kazi ya window hii kwa sababu sio window ambayo itatumika kwa muda wote. Faili lako ile hapa, kwa kama unataka kuchange utachange hapa. Na hii ni mambo ya internet, USB controller na vitu vingine. Mambo ya sound anasema ni auto detect, maana yake sauti atachukua kwenye kompyuta moja kwa moja.
Kuna printer kama unayo nataka kuprint kupitia huko. Na hapa kuna display pia itatumia auto detect, maana itatumia display ambayo unaitumia. Nimaliza, mwambie finish. Kama setting unaona iko sawa, mwambie finish. Power on this visual machine after creation, maana yake iwashe computer ambayo inaitengeneza hapa baada ya installation kumalizika. Mwambie finish. Anatengeneza visual machine. Imemaliza kutengeneza. Sasa hivi tutakuja tutaiwasha. Kabla hujawasha natakiwa tubadilishe setting katika BIOS ya kuruhusu visual machine kufanya kazi. Ambapo hapa tutaset kitu kinaitwa Intel VT, tunaifanya iwe enabled, ambapo utaikuta kwenye upande wa BIOS. Angalia picha hii hapo, upande wa BIOS, ambapo utakuja hapo utachagua enable. Baada hapo tuendelee. Nitaambia start power on. Hata tuashia mtambo wetu. Hapa tunaanza zoezi la ushushaji Windows. Uzuri wa visual machine maana yake pia inakuruhusu kufanya zoezi la kushusha Windows huku watu wanaona, kwa sababu kinyume na hivyo anatakiwa uchukue kamera. Kamera inatakiwa mtu akae mara avuti afanye hivi na kuwa inasumbua. Ni bora ukatumia njia hii na kuwa bora zaidi. Mimi nitakata sehemu ili iwe full. Kwa sasa hivi tumeanza kwenye zoezi la ushushaji Windows. Inakuruhusu kuwa full zaidi, hii ni full screen. Nikibonyeza hapa maana yake na fit hii window ambayo inaonekana hapa kati iwe imejaa zaidi. Na nitakuja hapa tambia niweke full, na niweke full screen kwa itakuwa kompyuta imejaa. Umeona? Unaangalia zoezi la kushusha Windows kana kwamba natumia kamera, kumbe ni kompyuta moja kwa sababu natumia visual machine. Hapo sasa hivi anashusha Windows. Kuna vitu tumevipita hapa nyuma, najua kuna format, kuna delete, sijui kuna partition. Hivyo vitu vyote ukitaka kuvijua zaidi, jaza form hapo chini, mwambie bwana nataka nijifunze somo la kushusha Windows au ufundi. Inaitwa ufundi. Kwenye ufundi tumeweka partitions ziko mbili. Kuna hardware na software. Sio lazima usome yote mawili kutokana na uwezo wako. Unaweza kusoma hardware imetosha na unaweza kusoma software peke yake imetosha. Tutasubiri malize tuendelee na somo letu. Windows 7 ni simple katika kushusha. Mpaka hapo inaelekea kumaliza ndani ya dakika 7 na kushamaliza. Na hii tutatumia visual machine ni chini hapo. Masomo yajayo tutakuja kufundisha namna gani unashusha Windows 10 nyepesi sawa na Windows 7 pia hata 11. Ita restart, isubirie jirestart usipate tabu. Wakati zoezi likiendelea tunaweza tukachukua baadhi ya setup kuhusu hii sehemu, na uwezo wa kuja hapo kwenye view nikabadilisha baadhi ya setup. Kuna toolbar, kuna tabs ni hizo sehemu andika sijui Windows 7 sijui nini, kama usitaji zitoe huko. Kompyuta yetu inamaliza kushusha Windows. Yache kompyuta imemaliza setup, inajirestart ili ikae sawa. Yache kompyuta yetu imemaliza kushusha Windows, tutaandika password tuingie ndani. Mimi nitaficha hizi za huku juu kwa sasa. Nitakuja hapa nitaambia nitaandika password zangu ambapo ni moja, inaandika moja 1 2 3, nitaambia enter. Hapa sasa hivi nipo ndani ya kompyuta. Hii ni Windows 7. Zisao, hii ni Windows 7 inafanya kazi juu ya Windows 10. Kwa sababu mimi nimetushusha Windows zaidi ya moja katika kompyuta moja. Tutafanya setup ya lako, na baada ya kushusha Windows utakuwa ufanye baadhi ya setup za msingi ambazo katika hizo ni kioo, kubadilisha ukubwa wa kioo. Mimi nitakuja hapa inaitwa screen resolution. Hapa change kioo kikubwa kidogo. Mimi nitakiweka kioo hiki sio kikubwa sana. Nitaambia okay. Keep change. Kioo sasa hivi kipo sawa. Internet kila kitu ipo. USB hapo, kila kitu kipo kama kinavyohitajika. Mimi nataka hivi sasa kompyuta hii ina password. Yaani nikitoka nje hapa nje, nikitoka nje hivi sasa nikamwambia labda WinKey+L, nataka niingie ndani ya hii kompyuta hali ya kuwa imefungwa. Hivi ilivyo. Nataka tuingie ndani ya kompyuta hali ya kuwa imefungwa hivi ilivyo. Tutafanyaje? Tutafanya kama tunaishusha Windows. Kwa hiyo tutai-restart. Wakati ina restart tutaingia kwenye flash tushushe Windows. Kivipi? Je, tuangalie. Sasa hivi tunasoma nini? Namna gani natoa data katika kompyuta ambayo imefungwa password au imezimika, Windows imecorrupt wakati kuna kitu nahitaji ndani ya kompyuta.
Utakuja mpaka sehemu ya kufanya partition, usifanye partition, wewe bonyeza Shift F10. Ukibonyeza Shift F10 itakufungulia CMD. Katika CMD hapa tutatumia gap lililowekwa au lilopo hapa kuingia ndani ya kompyuta, ambalo ni tutatumia program inaitwa Notepad. Kuandika hapa Notepad CMD itatufungulia program ya Notepad. Ikitufungulia bonyeza Ctrl S kusave, yani fanya kana kwamba umemaliza kufanya kazi zako unataka kusave. Atakufungulia kompyuta. Katika kompyuta akifikiri kuwa sisi tunataka tu save, kumbe sisi tunataka kusave chochote, sisi tunataka tuchukue data ziko ndani. Kwa hiyo tunazichukuaje? Sasa hivi hapa nikija kwenye sehemu ya picture store na kitu. Kwa sababu gani? Maana yake hapa data isomi, kwa sababu mimi sasa hivi nimeambia inionyeshe peke yake mafaili ambayo ni text. Kwa nataka nionyeshe mafaili ambayo sio text, njoo hapa mwambie all files. Atakuonyesha mafaili yote ambapo hapo unaweza kuchukua data ambayo unahitaji. Pasina haja kujua password ya computer, pasina haja kuhitaji computer work. In NK, tunataka uwe more than a professional. Kwa utakuta hapa ni computer lakini ipo ndani ya computer nyingine. Kivipi? Yani nikimwambia sio full screen, utakuta hii ni program ipo ndani ya computer. Umeona? Lakini hii ni Windows 7, hii ni Windows 10. Kwa kama ni mwalimu naweza kufundisha muda mmoja. Windows 7, nikakwambia Windows 7 kuchange, kwa mfano kwenye Windows 7 kuchange background unapata wapi, na kwenye Windows 10 kuchange background unapata wapi. Hii ndio faida ya kutumia Visual Machine au VMware. Usisahau, kama hujaiva bado katika masomo ya kompyuta, tuko hapa kwa ajili yako. Jaza form hapo chini, mwambie nataka nijifunze masomo ya kompyuta. Chagua course ambayo unahitaji uive. Lakini pia kwenye channel hii hakikisha unafuatilia vizuri. Tutahakikisha unakuwa more than a professional. Asanteni.